sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti la Mtanzania, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Liyama awataka wasanii wajiongeze. Hii ni habari kuhusiana na mwigizaji wa Bongo Movie Liyama Ali. Simba wataja sababu kuwakabili Vitali O. Ni kwamba klabu ya Simba imeleta sababu ya kuwashusha Vitali O siku ya Simba Day. Tuisila Mkoko wapunguza machungu Yanga. Hii ni habari kutoka pale Jangwani kuhusiana na wachezaji wapya ambao wametua pale. Ukija Jamvi la Habari upande wa spoti unakutana habari zifuatazo. Taarifa za kifo cha Lapa Eminem, taaluki yaibuka. Lusajo huyo KMC FC, ni kwamba Lusajo anatua KMC. Dr. Makiembe, swala Morrison limetupotezea muda. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Morrison. Viingilio Simba Day ni shilingi 2000, uwanja wa Uhuru 7000 Mkapa hadi 150,000. Hii ni habari kuhusiana na kiingilio siku ya Simba Day. Zahela, Tuisila ni zaidi ya Morrison, atawashangaza. Zahela na mpamba mchezaji mpya wa Yanga pale. Ukija gazeti la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Shualezi njia panda Barcelona, ni kwamba Shualezi haelewi hatima yake pale Barcelona. Lion Sport waitwa Mwananchi Day. Hii ni siku ya Yanga, Lion Sport watakuwepo pale. Manara, kama si Corona Al Ahly da, basi singwa Corona Club kutoka Misri ya Al Ahly ingetua pale Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya Simba Day. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo unakutana baadhi zifuatazo. Mbappe, Neymar anastahili Ballon d'Or. Ni kwamba mchezaji Mbappe amempamba mchezaji mwenzake Neymar kwamba anastahili Ballon d'Or. Mkoko, Kisinda ni kishindo Yanga leo. Hii ni habari kutoka pale Jangwani. Bwalya aiona Chipolopolo Simba, asema combination yake na Chama kama wakiwa timu ya taifa ya Zambia kuwaona Simba Day shilingi. Hii ni habari kuhusiana combination Bwalya na Chama, wote raia wa Zambia. Ukija wenzako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu, habari kutoka ukurasa wa 5. Bado siku 10 tu Havertz atue Chelsea. Ni yeye Koeman kocha mpya Barca. Ni kwamba Koeman ndo kocha mpya Barca akilisi nafasi ya kocha wa zamani wa Barcelona. Ukija gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Tuisila Mkoko wakamua shilingi milioni 230 Yanga. Mlundi kiungo Angola imeisha. Boss GZM mambo mazuri yanakuja. Hii ni habari kutoka pale Jangwani. Finali Europa Jumani Inter vs Sevilla. Ukija sehemu za chini kuna habari zifuatazo. Mzuka Simba Day, mbona mtakoma? Pale kuna picha ya Morrison na Mkude. Steven naye achaluka mazoezini. Boko atoa ahadi kwa mashabiki. Wakati wakili msomi, hivyo ndo wachezaji wanakosa mamilioni. Hii ni habari ambayo Mwanaspoti imeeleza kuhusiana na wachezaji wanaopoteza mamilioni ya fedha. Faridi afunguka kila kitu, ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga na mchezaji wao mpya Faridi. Ukija wenzako pendwa kabisa la bingwa upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Neymar nje finali UEFA. Wenger akataa kazi Uholanzi. Carlo Ancelotti kama mfalme Yanga, mapokezi yake kuweka historia. Boss GZM alipa bingwa mchongo mzima ulivyokuwa. Tuisila Tonombe watua kibabe Jangwani sasa shwari. Morrison huyu wa Simba ni balaa, afanya mambo ya kushangaza mazoezini. Huyo bwali ya acha kabisa. Mashuti ya Mugaru ni noma. Hii ni habari kuhusiana na mazoezi ya klabu ya Simba wakati kila mchezaji akionyesha makali yake. Diamond kufanya surprise Simba Day, ni kwamba msanii Diamond Platnum atakuwepo pale Simba Day, siku pendwa kabisa kwa mashabiki wa Simba. Tukimaliza na gazeti la Sport Extra upande wa michezo unakutana na zifuatazo. Achana na Mugaru, Steka TP Mazembe aletwa Yanga.
Yanga ya shusha wa Angola wawili. Ni kwamba Yanga yaenda kushusha wa Angola, wakati huo imeshusha mchezaji kutoka TP Mazembe pale. Simba tuliwataka Al Ahly Simba Day. Vitali O kutua kesho Ijumaa. Ni kwamba klabu ya Simba ilitamani sana Al Ahly watue siku ya Simba Day, lakini kutokana na baadhi ya matatizo yaliyosababishwa na corona, basi Vitali O ndo watatua. Tonombe Tuisila watua da kibabe. Hii ni habari kusana na usajili wa Yanga pale. Morrison apewa jezi ya Mblazili Simba. Hii ni habari kutoka pale Msimbazi. Walioipiga 4G Yanga waondolewa Simba Sport Club. Hii ni habari kusana na klabu ya Simba, ambapo baadhi ya wachezaji wameondolewa pale. Christy Mugalu abebeshwa zigo la Okwi Simba. Asa kuna baadhi ya habari niliacha hapa ni kwamba wachezaji hao wote wa Yanga kutoka TP Mazembe na hao Angola wanatambulishwa rasmi Agosti 30. Kwa leo tunaishia hapo. Naomba usahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Asante na karibu.